kuna aina za malaika. Sasa hivi huwezi kuelewa. Kuna malaika special kwa ajili ya town. Yaani sasa hao tuache. Kuna malaika special kwa ajili ya vita. Wale watapewa jukumu. Kama kama tao. Wewe mwenye dhambi. Enja. Mungu, baba msamaha, Bwana sifiwe kwanza. Nisamehe dhambi zangu zote. Natubu kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Sawa, ina shida, kaache motoni. Nafuye. Jehanam. Jehanam. Yani yele. Na milele. Wenye dhambi yote watatupwa jehanam. Wenye tuliokoka tunaiogopa jehanamu. Leo ukigusa tu moto kidogo unapika. Naomba leo ukirudi nyumbani gusa moto bahati mbaya. Ufanye assignment. Hafu jipime, je, unaweza? Sasa moto wa duniani sio wa jehanamu, wa jehanamu ni kiboko. Ukiangalia huko hauna mwisho. Ukiangalia huko hauna mwisho. Si ndio maana azizi la moto? Ukiangalia mbele hauna mwisho. Halafu unatupwa mle milele na milele. Zamani mimi nilikuwa najua